Jina langu naitwa Kova, nawatakia Ramadhani njema, mfungo mwema, mkawe wa heri, sala itimizwe. Amen. Tambueni, nawatakia umma wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ramadhani njema yenye manufaa kwetu, itubadilishe kabisa tuwe na muonekano wa Kiislamu. Subscribe Al-Amin TV YouTube channel. Zenedi jana tutaendelea wenga na natakia mfungo mwema, Ramadhan Karim. Pia msisahau kusubscribe channel ya Al-Amin TV. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Mimi naitwa Khalifa Ibn Jakaya. Nawatakia Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak. Tunapoingia katika huu mfungo, tuyatekeleze yale tuliyokusudia ndani ya mwezi huu. Huu ni mwezi wa kuchuma. Sina mengi zaidi hayo, zaidi tuniseme assalamu alaykum wa rahmatullahi. Haji Ali Muhammad Saidi Mkali, natokea Kijitonyama Mwahe. Napenda kuwatakia Waislamu wote mfungo mwema wa Ramadhani, Ramadhan Karim. Usikose kuangalia Al-Amin TV. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawatakia Ramadhani Karim wote wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulioingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo tukiwa katika mwezi nne wa Ramadhani, inshallah Mwenyezi Mungu atujaze kheri nyingi katika Ramadhani zote inshallah. Ramadhani Karim inshallah, tufanya dua maalum hapa inshallah baada ya kumaliza darasa la Samati Mufti. Basi inshallah katika TV hii ambayo utaona katika ulimwengu mkubwa uliofanya Mheshimiwa Mufti katika tafsiri yake ya Qur'ani chini ya Misri, bwana Khalifa anafanya karibu hasia zake maarufu na mta Misri, alikuwa anafanya hasia kwa ajili ya kuwa mtandao kwa ajili ya Mufti. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. E Mola wetu mtukufu, tunakuomba Mwenyezi Mungu usamehe dhambi yetu kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa baraka mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu tusamehe dhambi yetu. Mwenyezi Mungu tengenezee ya kwetu kulikuharibika. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu tutengenezee watoto wetu, tutengenezee vizazi vyetu. Waliokuwa na madeni, Mwenyezi Mungu afanye wepesi kulipa. Wadai na wadaiwa, Mwenyezi Mungu afanye wepesi kulipa. Mwenyezi Mungu pia mjalie mufti wetu wa Tanzania katika kusimamia gudumu la taifa, kusimamia umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia Mwenyezi Mungu mjalie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitembea duniani kote kwa baraka mwezi mtukufu Ramadhani, kwa maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu wa Zanzibar, na wasaidizi wote wa rais pamoja na wasaidizi wake wote, kuanzia wenyeviti wa vijiji wote, kwa maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya Rabbi, zidishie nchi yetu amani, zidishie na utulivu, ya rahmatika ya rahmin. Na pia Mwenyezi Mungu, namuona bwana Khalid huyu anafanya kazi kubwa kabisa katika mtandao huu. Mwenyezi Mungu endelea kumpa nguvu, endelea kumpa nguvu, mwepushe na kila husuda, mwepushe na kila husuda, kumtia nguvu mjumbe wa baraza la mashehe katika wilaya yetu ya Kinondoni. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.